iba ekaristi. Alipokuwa sisi tulipomkuta yeye pamoja na ekaristi, tukamweka pembeni huko katika ofisi, tukaanza kujadiliana. Tukauliza, kwa nini wewe unaiba Yesu wa ekaristi? Kama unahitaji ekaristi au mkate, naweza kukupatia mkate ambao haujabarikiwa. Sasa kwa nini unahitaji ule mkate ambao uliobarikiwa na padri iwe mkate mtakatifu, ekaristi takatifu? Ukipeleke ile nyingine itakuwaje? Huyu dada akaanza kupiga kelele, alisema kwamba nikipeleka mkate wowote nje ya ekaristi takatifu iliyobarikiwa katika altare ya Roma na padri, wale hawawezi kupokea, na shetani anaitambua, nikipeleka wataniua mimi. Inamaanisha kwamba kuna chombo fulani, au tuseme kwamba kama fugu la kichwa, ndio wanaweka kwa ajili ya kutesti hiyo ekaristi takatifu, ndio ekaristi yenyewe. Wakipeleka wanachukua kwenye kitambaa na wakipeleka mbele ya hiyo fugu la kichwa cha mtu wa binadamu, ndipo sasa wanatambua kwamba ni Yesu au ni mkate wa kawaida. Wakitambua kwamba ni Yesu au mkate wa kawaida, ndipo wanapeleka kwa ajili ya kumaibisha Yesu juu ya altare yake. Wao wanafanya namna yoyote ya uchafu mbele yake ya Yesu Kristo, ili waweze kumaibisha na kumchafua Yesu na mwili wake wa Yesu Kristo kwa namna waliyoyapenda. Wao pia wana altare ambayo katika altare ndio sasa wamewekwa msalaba chini, au kichwa chini, ndio sasa tunaona kwa wameigeuza, ndio wameweka altare yenyewe wamejenga. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wale wanapeleka mkate ili waweze kumaibisha Yesu, wafanye aina zote za uchafu mbele yake ya Yesu wa Kristo. Sababu ni nini? Sababu yake, shetani anatambua kwamba Yesu yumo katika ekaristi takatifu iliyobarikiwa katika altare ya kanisa Katoliki. Kama shetani anatambua wewe Mkristo Katoliki ambaye anaenda kila siku, anaenda kumpokea Yesu wa ekaristi, je, unatambua nguvu yake yule Yesu ambaye wewe unampokea kila siku? Mara nyingi sisi hatutambui, mara nyingi hatuelewi. Sisi tunaona kwamba hiyo ni ya kawaida tu. Hayo ni ya kawaida tu. Sisi pia tunatakiwa kutafakari na kujiuliza kwamba, je, mimi namjua huyu Yesu ambaye aliyopo hapa mbele yangu?